hiyo frequency sijui kile frequency is kumwejua tu kwamba gari ikiwa kama gari ya Amerika, gari ya Japan, frequency inakuwa ile moja. Ikiwa kama gari ya EOBD ambayo ya Europe, frequency inakuwa tofauti. Yani okay, kwa mfano gari ya kusema kama gari ya Japan, Toyota, sijui Nissan, sijui nini, kama iliundwa kuendeshwa Japan, utakuta kama frequency ndio moja tu zote. Sasa frequency ni moja, lakini coding ambayo iko ndani, yani frequency kama ni njia nini, so hakuna toa kichwani kwamba kila gari inakuwa frequency tofauti. No, gari zote frequency ni ile, lakini frequency yani sijui nisemaje, ni kama njia, ni kama namna ya kusafirisha hii coding. Sasa frequency ni ile, lakini coding ndo tofauti, ndo inakuwa tofauti, lakini frequency ni ile. Sasa wachana na kujiuliza maana hii funguo inatumia frequency gani, mara hii wewe kama funguo ni gari ya maybe ya Europe, gari kama gari ya Europe frequency ni maybe 434 kama gari ya Japan na maybe ya US V4 nini. So cha muhimu unachopaswa ujue ni hiyo gari ya market gani, ni ya Europe ama ni ya Japan. So that's where, lakini si kwamba hii gari ni frequency gani mama, hii ni the same frequency nigga, lakini same frequency, so wachana sijui use mama. Okay.